Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika safari yetu ya neno la Mungu. Kwanza tutafungua kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Baba Mwenyezi, tunakuja kwako siku hii ya leo tukikushukuru kwanza kwa ulinzi uliotujalia mpaka tumefikia masaa haya ya jioni. Tunakuomba katumiminie mwanga wa Roho wako Mtakatifu, atujaze na hekima ili tupate kulielewa neno lako takatifu katika maisha yetu, hasa tunapoendelea katika safari hii ya Bibilia. Nenda ukaangaze akili zetu ili tupate kufahamu utukufu wako unaokuja kwetu kupitia kwa neno lako takatifu. Neno hili likapate kujenga maisha yetu ya kiroho. Neno hili likapate kutukuza katika maisha ya imani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Leo tukiwa tunaendelea na neno hili lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo, atakaye tuendeshea neno hili, bado tunaangalia maendelezo ya somo la wiki iliyopita lipokuwa tunaangalia matukio ya dhambi ya asili, na hasa jinsi dhambi ilivyoenea kwa haraka. Tulipopewa mfano wa Kaini na Abeli, jinsi dhambi hii ilivyomtawala Kaini hata akamua ndugu yake Abeli. Leo tunaendelea na fundisho hilo hilo, hasa tukianza kuangalia juu ya gharika, wakati ule wa gharika. Chukua nafasi hii kuwashukuru sana kuwa pamoja katika safari hii ya neno lake Mwenyezi Mungu. Mungu anazidi kutuangazia utukufu wake kupitia kwa neno hili. Tunapokea hekima yake Mwenyezi Mungu tunapolisikiliza neno lake takatifu. Kwa hivyo karibuni tena katika mafundisho yetu ya leo. Asante. Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nakumbuka mwaka uliopita wakati ugonjwa wa corona ulipotangazwa katika inchi yote, kila mmoja wetu alianza kusikwa na uoga, na huo uoga ulikuwa wa kuuliza mambo mawili: Mungu ungenirehemu niweze kuishi nione mambo yakitendeka. Kati ya wanadamu bilioni ulimwengu mzima ambao waliathirika na ugonjwa wa corona, ni wachache tu walikuwa nasema tuombe msamaha. Wengi walikuwa naomba waruhusiwe waweze kuishi na kuona maendeleo yao vile itakuwa, ama kuwa afurahie chenye alikuwa nacho. Kwa hivyo mtangulizi wangu aliyetangulia wiki iliyopita alipotuonyesha vile dhambi inaenea katika ulimwengu, na tukaona ya kwamba dhambi inaenea kwa haraka. Hakuna mtu anakuambia kuwa kuna dhambi, lakini dhambi inaenea kwa haraka. Na tukamalizia kuona ndugu wawili wakiwa mmoja ameua mwenzake, na badala ya kuomba Mungu msamaha baada ya Mungu kumhukumu, chenye aliomba ni kwamba apewe ruhusa ya kuendelea kuishi. Tunajiuliza, je, kwa nini huyu ndugu yake na ametenda maovu na amehukumiwa na Mungu na Mungu akamsamehe, lakini yeye hayuko budi kuomba msamaha, bali anaomba Mungu ampe maisha marefu aweze kuishi ulimwengu kwa siku nyingi.
Na ndio maana wakati alipo hakuona umuhimu wa kutubu na hakuona ukubwa wa dhambi yake. Hila tu aliona ya kwamba msigo umekuwa wa kufunjika moyo, na akaona ya kwamba Mungu amemwacha, amemwekea usito. Naye hakuomba msamaha, bali aliomba aruhusiwe kukaa ulimwenguni. Na ndio maana tunaona dhambi inaenea duniani na Mungu anaamua sasa kuangamiza ulimwengu. Lakini hata kama watu walikuwa waovu, kungeliweko na watu wazuri. Kulikuwa na watu wazuri kama Noa na watoto wake, nao walikuwa waadhirifu. Mbona Mungu anaamua kuangamiza ulimwengu kwa gharika? Kumbuka tulipoanza kuona wasasi wa kwanza Adam na Hawa, wakati walipotenda dhambi ya asiri na Mungu mwenyewe akawasamehe na bado akawa karibu na wao, hakuna mahali tuliona wao wakitubu. Nao watoto wa kwanza ambao wametenda dhambi ni usao wa wasasi wa kwanza. Naye huyu mtoto bado aombi msamaha, bali anaomba aendelee kuishi. Nakumbuka kama haikuandikwa kwa Bibilia, Adamu na Hawa kama wangeulizwa mungetaka kuishi wapi, wangesema warudi kuishi katika ile samba ya Eden. Lakini Mungu aliwafukuza ile samba na akafunga milango na akaweka hata watchman wa kuchunga ile samba ndipo wasiweze kurudi huko. Ndio tunaona ile maudhui ya wasasi wao na maudhui ya mtoto wao bado inaendelea. Awaombi msamaha, wao wananungunika na wanaomba kupewa siku za kuishi. Nao ndio wameeneza dhambi ulimwengu. Na ndio maana Mungu sasa ameamua kuangamiza wale ambao wanaeneza dhambi. Na ndio analeta gharika. Na katika hii gharika anatufundisha ya kwamba Mungu mwanadamu anapotenda dhambi, dhambi humwangamiza yeye na dunia yake. Dhambi inapokuja kuadhibu mwanadamu, inakuja na muadhibu na dunia yake. Ndio maana ametenga muda na amepea Nuhu muda mrefu aweze kutayarisha ile safina. Ndiposa wale watakapo mtii, wale ambao watakuwa wametubu, wakiingia ndani, wale watakaopaki nje watakuwa wameangamizwa na gharika. Na kuna mwimbaji mmoja alitunga wimbo, na huo wimbo akaitunga kwa lugha ya mama. Naye alikuwa anaimba ifuatavyo, lakini ningeomba msamaha kama utaelewa ndatafsiri. Nua karosyo wato baba, nua karosyo wato, nua karosyo wate linde to ingere ime twensito toleke baba, nua karosyo wato wali bangete ko watia nuba kairana nyuma kerembura ya twe nyinge kawaira roche baba. Nua karosyo wato, nua karosyo wato baba, ae tuopi mwano monene nyasa e. So huyu mbaji alikuwa anasema Nuhu wakati alipoambiwa ule muda alipewa kuunda hii safina, na ile vipimo alipewa ya kupima ile safina vile atakapoiunda, ule muda Nuhu alipokuwa akiunda ile safina, Mungu alikuwa ameachia wanadamu uhuru wa kuangalia dhambi zao ndiposa waweze kutubu. Lakini wao walipoangalia Nuhu akitayarisha ile savina, wakaona sasa sisi tuko changuani na huyu mwanadamu ni kama huyu mwanaume ni kama kichwa yake imeharibika. Mbona anaunda savina na sisi tuko changuani, tutaitumia wapi? Ni kama kwenda bara waambie watu watafute poti ya kuingia kwa maji. Watakuambia badala ya kutuambia tutafute poti, tuambie ile tapata mkokoteni na punda zetu situfurute. Lakini sasa huyu alikuwa anaunda savina kwa changwa. Na wanauliza savina itatembea aje kwa changwa? Lakini hawaku ukaanza kuuliza Mungu maswali. Mbona umetuma huyu mwanaume aunde hii savina na sisi tuko kwa changwa? Nuhu yeye akaendelea kuunda savina yake. Na Mungu wakati Nuhu alipokuwa anaunda savina, alikuwa mpea kipimo ya nyatapima. Urefu, wembamba na kila kitu alikuwa mpea vile atapima ile savina yake. Na hiyo muda yote ni mwanadamu alikuwa anapewa muda aweze kutubu dhambi zake. Kwa hivyo tunaonyeshwa ya kwamba wakati Mungu anapotupea ruhusa tutubu anatupeanga muda.
Atukuchi kwa ghafla, anatupea muda tuweze kutubu. Wale wanadamu wa kwanza kama wangeweza kuchua ya kwamba Mungu alikuwa anawapea muda wa kutubu, awange ulisa Nuhu maswali kwa nia naunda Nuhu, anaunda safina wa, na wao wanaishi kwa changwa. Wangeenda moja kwa moja watubu dhambi zao, Mungu angeharibu ulimwengu na gharika. Lakini kwa vile tumeonyeshwa ya kwamba unapotenda dhambi unaangamizwa na ulimwengu wako. Na ulimwengu wako ni gani? Katika hii kitabu cha kwanza, ulimwengu wangu, ulimwengu wako ni gani? Ulimwengu wa mwanadamu ni mawazo na akili yake, ndio unaangamizwa nayo. Wakati mwanadamu anapokufa, akufi na ulimwengu, wanga anakufa na mawazo yake na akili yake. Hiyo ndio ulimwengu wako. Ukufi na mali, ukufi na fedha, unaenda tu vile ulikuwa na akili yako, ndio ulimwengu wako. Kwa maana tunaonyeshwa ya kwamba akili na mawazo ndio zinachangia kutenda dhambi. Kwa hivyo wanadamu kama wangechunguza dhamira zao waweze kutubu mapema, awangeangamia. Na ndio tunaonyeshwa ya kwamba wakati ilikuwa Nuhu alipomaliza kuchenga ile safina yake, kwenye inchi kavu, wale waliokuwa wanabuhusa, kumbe hiyo ilikuwa wakati wa gharika itakapokucha, ilikuwa imechelewa sana. Walipokuwa wanaendelea kuuliza maswali, mbona hatujaona maana ya hii kitu anaunda? Wakaona ya kwamba hii gharika ni kwa imechelewa. Lakini Mungu anakuanga na wakati wake. God is time, we say it's the best time for God, but money's time is not the best. Kwa hivyo Mungu anakucha wakati wake akiwa amejipanga. Na wale walikuwa wanamwomba, mbona asikuche haraka? Tumeona safina imemalizika kuchengwa, hatuoni chenye kinatendeka, mbona asikuche haraka? Lakini Mungu alikuwa na mpango wake, na angekucha wakati wake umetimilika. Saa yake haikuwa imefika. Ingawa watu wengi walikuwa waovu, Mungu angewaangamiza wema na waovu kwa pamoja. Aliwaokoa waliokuwa wenye haki. Wenye haki ni akina nani? Wale ambao walifuata maagizo ya Nuhu na wakaingia kwa safina ndani. Tuliambiwa waliingia wawili wawili. Kama ni wanyama walikuwa wawili wawili, kama ni ndege walikuwa wawili wawili. Na wenye walikuwa waovu hawakuruhusiwa kuingia kwa ile safina. Na wakati walipomaliza kuingia ndani, Mungu mwenyewe ndiye alipea Nuhu ile mafundisho ya kufunga ile safina, na akaifunga yeye mwenyewe. Ni kumaanisha wakati alipoifunga hakuna mwanadamu angeweza kuifungua. Hasa wakati mwingi tunapofanya harusi, naambiwa mwanaume na mwanamke wamekuwa mwili mmoja, hakuna mwanadamu atakayeweza kutenganisha chenye Mungu amefunganisha. Kwa hiyo hilo msemo inatokea hapa kwa safina. Mungu alipoweza kuisa kuchukua wale waliokuwa wasavi wakaingia ndani, alifunga yeye mwenyewe. Na sisi tunapo dhubu dhambi, Mungu uwanga anachukua walio wasavi na anatufungia sisi wenyewe. Na ndio tunaambiwa wakati unapoenda katika ile sakramenti ya kitupio, neema inakufanyia kasi gani kama wewe Mkristo? Hapa ile kufunga safina ni ile neema unapopata wakati umeenda kutubu. Nakumbuka neema inatuneemesa. Kwa hivyo kufunga ile safina ni kumaanisha Mungu aliwaneemesa, na ndio kufunga safina inamaanisha. Alipokuisha kufunga Mungu alipokuisha, ingawa watu wote hawakuangamiza wenye walikuwa haki, Mungu alifanya agano na Nuhu, na isara ya agano hilo ilikuwa ni upinde wa mfua, isara nzuri sana ya huruma ya Mungu. Katika kanisa Katoliki, mama kanisa aliunda mafasi mbalimbali katika kanisa. Na kuna ile nguo badri anafaa hapa kwa shingo ambayo inaitwa stole. Ndio mfano mzuri imeundwa kama ubinde ambao tunaona wakati mvua inapotaka kunyeza, tunaona ule upinde, ile storo ikitandikwa juu ya mesa, unaona inachikunja, inakaa kama
iko mola ikasako. Na wakati unapoangalia mvua inapoanza kunyesa, ule upinde hakuna mali mesawa yona ukiwa straight, unakuwa upinde. Na padri anapofaa ile nguo wakati unapoenda kutupu, inamaanisha nini? Jenye kimefunguliwa hapa duniani kimefunguliwa na mbinguni. Na ile isara ya ile nguo inamaanisha huruma. Ile huruma anakuombea kwa Mwenyezi Mungu akusamehe dhambi zako. Na ndio huruma Mungu alileta kwa ishara ya upinde, ambayo ilikuwa ishara ya huruma maishani mwa mwanadamu. Ndipo unapoenda kwa badri, awezi kukupea sakramenti ya kitupio akiwa amevaa nguo kama vile nimevaa mimi. Lazima stola iwe hapo na ni ya papo. Na rangi ya papo inakuwa moja wapo ya zile rangi ambazo zinapatikana katika upinde. Na nguo sote wanazofaa, zile stola sote rangi zao zimechukua katika ile upinde. Na ndio maana kila stolo wakati wanapofaa nguo inamaanisha isala fulani. Kwa mfano anapofaa stola ya white ni kumaanisha furaha. Anapofaa ile stola ya papo ni kumaanisha anataka kukuombea huruma. Ni huruma. Hata wanapoenda kusikana pale wanapeleka huruma. Kwa hivyo wanadamu tunaonyeshwa ya kwamba Mungu alileta ile ishara ikawa kama ishara ya huruma, na ndio ilikuwa ishara kamilifu ya huruma kwa Mungu kwa wanadamu. Hapo tukiangalia tunaona wakati mvua iliponyesha ilipewa siku fulani ya kunyesha. Na baada ya kunyesha, Nuhu alikuwa amefungulia ndege wa kwanza ambaye ni kunguru, akaenda akurudi. Kumaanisha yule ndege alienda akapata bahali pa kukaa, lakini akurudi amwambie nini kinaendelea. Mara ya pili akafungulia njiwe, njiwe nayo ikaenda ikaruka, haikufika mahali ikarudi. Na tunaambiwa Nuhu aliichukua na mkono, alitoa mkono nje akaichukua ndani ikakaa. Na baada ya kukaa akaifungulia mara ya pili, ilipoenda ilikucha na tawi, ikaonyesha ya kwamba sasa kuna mahali mwanadamu na ndege na wanyama wanaweza kaa, machi imebungua. Ndipo sababu tukaona Nuhu na wanyama wakitoka nje wakaanza maisha yao upya. Walipoanza maisha yao upya, yule kunguru alipoenda, tunaonyeshwa nini? Tunapoangalia kunguru, mwanadamu anapotembea na anapopotea kwa dhambi, asiende akapotea. Kuna muda bado wa kurudi, kama ile njiwe lilipoenda likarudi mara ya kwanza na mara ya pili. Na pano unaona njiwe iko marafiki na mwanadamu, na inakuanga isala ya amani. Lakini unapoona kunguru mahali unachua itakula maembe yako, itakula vifaranga, itakula mayai, iko na ishara nyingi sana ambazo ni za dhambi. Kwa hivyo mwanadamu mwenye nao rudi, anarudia muumba wake kuomba msamaha, na kila wakati karibu na muumba wake anakaa njiwe. Na mwenye ambayo anakaa mbali na Mungu wake anakaa ile kunguru, ambao ni ishara ya mwanadamu ambaye ameasi Mungu. Hapo ndio wakati walikaa Nuhu, wakaanza usao kutoka kwa Nuhu. Na tunaona Nuhu akiwa na watoto wengi. Sasa amepata watoto na wamekua. Na hapo tunaona vile wanadamu wanavyoongezeka, bado kuna kuwa na watenda dhambi kati yao. Tuliona wakati Mungu alisamea Adamu na Hawa, walipopata watoto wao hawakutenda dhambi, watoto wao walitenda dhambi. Na tunaona wakati wa Nuhu, Nuhu alipopata watoto wake ndio wameanza kutenda dhambi. Wameona huyu Mungu hawana uhakika kama ataharibu ulimwengu tena na maji. Sasa wanasema wacha tuchenge tumufikie, ndipo sasa tuweze kuona huyu Mungu anakaa wapi. Na ndio tunaona tunaingia katika mnara wa Babeli, ambao tunasoma katika Bibilia aya ya 11. Tuanzie kwanza aya ya 9 mstari wa kwanza
hadi wa pili. Tuone Mungu alimubariki Nuhu na akamwambia asae na ongezeke na achase inji. Hii ndio tunaona wakati Mungu anaposamea mwanadamu na alipokuwa naumba, alikuwa anataka inji ichaswe na wanadamu. Na baada ya kuangamiza wale waovu, sasa ameruhusu Nuhu aweze kusaa na kuchasa ulimwengu. Hiyo ndio ilikuwa waso la Mungu kuumba ulimwengu na kuumba mwanadamu wa kwanza. Alikuwa achase ulimwengu. Hata hivyo wanadamu wanaonyesha kwamba dhambi imewatawala kabisa, kwani wanakaidi amri ya Mungu ya kusaa ya kuchasa ulimwengu. Wanaanza upangasi, upangachi wa usasi. Wao hawataki. Na hapa ndio tunaona mwanadamu wa kwanza kutenda dhambi kwa kwanza kupanga usasi. Mungu akusudu kutuma mwanadamu akuje kupanga usasi, lakini alimtuma aweze kuzaa na achase ulimwengu. Lakini tunaona mwanadamu amekaa mukaidi bado. Anaanza kupanga usasi. Wanaamua bado kuchenga munala wa Babeli. Wakati wameona sasa si tupange usasi, wanaanza kuchenga munala wa Babeli. Munala wa Babeli ni wa nini? Ndiposa waweze kujikinga wakati Mungu atakapokuja tena kuharibu ulimwengu wa mara ya pili. Wao kila wakati mwanadamu anapokuwa mahali, yeye uanga anaogofia. Kuna mwandishi mmoja alisema mwanadamu uanga anakaa kama swara katika mbuga ya wanyama. Kama kuna mnyama ambaye atulii, na ndio chawai yona swara akiwa amenona, kila wakati akitaka kuuma nyasi chini anasikia kelele baada na inuka. Hakuna swara anakaa akikula na akiwa ametulia. Hata akienda kunywa maji baada na kunywa maji, kichwa moja ikiwa juu nyingine ikiwa chini, na miguu iko imeambiwa sasa on your mark. Kwa hivyo wanadamu wa kwanza wakati walianza kuona ya kwamba dhambi imewatawala, wakaanza kupanga usazi. Baada ya kwanza kupanga usazi, wakasema kwanza bado tuchenge munara. Huu munara wakati walipokuwa na uchenga, ili wasiche wakatawanyika, wakatawanyika duniani, ndio waweze kuchichengea munara, waweze kuchikinga wasio kaanza kutawanyika katika ulimwengu. Yani they wanted to be in a self-contained place. Ni kama vile mwanadamu anaposema tuchichengee, ukinua samba mahali unaweka ukuta, kumaanisha hiyo samba ni yako na hakuna mtu ataingia hapo na niyo utaitawara. Kwa hiyo waliona hii mambo ya Mungu kutuambia tuchase ulimwengu, kwanza tuchikinge, atakapo anza kuharibu ulimwengu tukute tumechikinga. Na sisi wanadamu tunapochenga ukuta kuzingira mashamba yetu, ni nini tunaogopa pale? Ndipo mtu asije akaanza kusongeza samba ati hapa ilikuwa kwangu, ilikuwa kwa nani? Na la, maana nyingine ni vile tunataka kujikinga na yale maovu yatakayotokea nje, yawe mazuri na yawe mabaya. Ndipo tunaona wanataka siva, kuchengea jina bila kuchali mapenzi ya Mungu. Mpango wao ni kinyume na mpango wa Mungu. Kumbe hawawezi kusinda mpango wa Mungu. Mawazo ya mwanadamu si mawazo ya Mungu. Wao wanataka kujifanya wacheuli kwa kuchenga munala. Lakini wanachua ya kwamba wao kwa mawazo yao wanachua wataweza pita mawazo ya Mungu. Na tuliambiwa Mungu anachua yote. Ndio maana tuliona dhambi wakati wasasi wa kwanza walifanya dhambi. Yeye hata akikuja kuwaona alikuwa anachua ya kwamba wametenda dhambi. Lakini wao kwa mawazo yao walikuwa anachua achachua. Na sahi wanapoanza kuchenga munala wa Babeli, kwa mawazo wanachua ya kwamba Mungu achachua ya kwamba wameanza kuchenga munala wa Babeli. Lakini hata walipoketi, ukisoma hiyo kitabu aya tisa ukiendelea, unasikia wakati mmoja wao aliposema tuchenge matofali na tuyafanye kuwa magumu kwa moto. Hayo yote Mungu alikuwa anayachua. Kabla atamke Mungu alikuwa anachua anataka kutamka nini. Na wale wakamsikia, wakaanza kutengeneza matofali, wakaya
vanya kuwa magumu kwa moto, wakaanza kuchenga, wakifikiria ya kwamba Mungu ana mawazo, achui mawazo yao. Ndio tunaambiwa ya kwamba uwezi ukasinda mpango wa Mungu na uwezi ukasindana na Mungu. Mungu aliwalazimisha bila kupenda kwao, akaanza kuwatawanya. Mpango wa mwanadamu ikawa kinyume cha mpango wa Mungu, na lazima mpango wao ingeshindwa na mpango wa Mungu. Na ndio tunaona wakati walipoanza kuchenga, wamechenga kafika mahali wakaanza kuchanganyikiwa. Walikuwa watoto wa usao mmoja. Huyu alikuwa akiomba nyundo, huyu anamletea mti. Yule alikuwa akiomba tofari, huyu anamletea maji. Lugha ikachanganyikiwa, wote wakachanganyikiwa, mawazo yao ikaanza kuwa tofauti, wakaanza kuongea lugha yenye waeleweki. Kumbuka tunapoona hapa wameanza kuongea lugha yenye waeleweki, wakati wakapoingia katika vitabu za Injili, ile siku ambayo Mungu aliwaletea Roho Mtakatifu mitume wake, wao walikuwa wanaongea lugha tofauti tofauti, lakini walikuwa wanaelewana. Kinyume na katika mnara wa Babeli, hawa wanaongea lugha, hakuna mwenye anaelewa mwingine, wote wamechanganyikiwa. Kwa nini wamechanganyikiwa? Mipango yao ilikuwa kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu. Na mitume wa Mungu, wakati Mungu alikuwa anawatumia Roho Mtakatifu, walianza kuongea lugha mbalimbali, lakini walikuwa wanasikizana. Kwa nini? Kwa sababu mipango yao ilikuwa mipango sambamba na ya Mungu. Mungu alikuwa anataka waondoke nje ndiposa waweze kueneza Injili. Na ndipo tunapoambiwa walikuwa wakae pale Yerusalemu mpaka wakati Mungu atakapowatumia Roho Mtakatifu. Wangekuwa watoke nje ya Yerusalemu, awangepata, wangeangamia. Sasa hii mara katika mnara wa Babeli, mwanadamu aliamua kukaa nje ya Yerusalemu na kutenda yaliyo kwa akili yake, si yaliyo kwa akili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio wakaenda wakichanganyikiwa. Tunaona bado Mungu anapanga kuteua kisasi chake. Na baada hata tunaonyeshwa hizo vizazi sote sikuwa zina hasi Mwenyezi Mungu. Bado Mwenyezi Mungu ile ngozi aliyotunia, aliyotayarishia wazazi wa kwanza nguo, bado anaendelea kutufisa. Na niliona Mungu achoki kutuita. Baada ya wao kuchanganyikiwa, baada akaona wameendelea kutenda dhambi, ndio sasa anakuja anachagua mtumishi wake Abraham. Baada anaonyesha ya kwamba anataka kukomboa ulimwengu hata baada ya kufanya maovu na kumuazi. Baada tukawaitambua uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini yeye anaendelea kutukomboa. Kuonyesha ya kwamba Mungu ako na upendo na mpango na wanadamu aliowaumba na akawaleta ulimwenguni. Ndio tunaona ya kwamba analeta Abrahamu. Na hapo unaanza kusoma historia ya Abrahamu, unaonyeshwa usao wa Abrahamu. Kisasi chake, tunaanzia kisasi cha kwanza mpaka tunaona kisasi cha Abrahamu cha mwisho. Yaani kwa Kiingereza tunasema the genealogy of Abraham. Kwa nini tunaonyeshwa hiyo kisasi cha Abrahamu? Tunaonyeshwa hii ya kwamba wito wa Abraham, tunaona kwamba Mungu hakumwacha mwanadamu katika huzuni na mahangaiko yake dhidi ya dhambi zake. Mungu bado hajachoka kuacha mwanadamu katika ile huzuni yake na ile mahangaiko ya dhambi. Sisi tunapohangaika na dhambi, Mungu bado atuachi, anaendelea kutuita. Na ndiye ameita Abraham. Mungu anaanza mpango wa wokovu. Abrahamu katika kitabu cha kwanza ni kielelezo cha wokovu ambao Mungu ameanza. Na ndio maana kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, kila kitu kiko na mwanzo, lakini hatuonyeshwi mwisho wa kila kitu. Abrahamu sasa ameitwa akomboe kisasi ambao kimepotea kwa dhambi. Abrahamu na wasasi wake waliisi, lakini waliondoka kwenda nchi ya mbali ambayo inaitwa Haruni, ambako Abrahamu
alisikia wito wa Mungu. Alipata wito huo akiwa katika hali yake ya kawaida ya maisha ya kuwa mchungaji. Mungu alimuita Abraham si kwa sababu alikuwa na vibachi tofauti na wengine, lakini kwa sababu Mungu anataka kutumia yeye katika mpango wake wa wokovu wa ulimwengu. Mungu anamwambia Abraham, acha nenda. Mambo mawili. Ukumbuke Nuhu ambaye alikuwa ameokoa wanadamu kuwaingiza kwa safina, wakati alipotoka pale ndiye alikuwa wa kwanza kuwa mkulima. Na akapanda mseituni. Akatayarisha waini ya kwanza na akaikunywa. Wakati alipoikunywa alifanya nini? Alikaa uchi. Kitinda mimba wake alipoingia akamwona akiwa uchi, alienda kuita wenzake wakuje kuona sinema ya bure. Hebu kuja muone baba bila yako. Na wale wakachua hawezi cheka baba yao. Ndio maana wakachukua leso wakaenda kinyume nyume wakafunika baba yao. Na pombe ilipotoka baba yao kwa kichwa, baba alifanya nini? Alimurani yule kichana aliyekuwa anamwangalia akiwa huchi. Katika maisha ya mwanadamu kuna wale ambao wanasherekea wovu wa mwanadamu na kuna wale ambao wanasaidia kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo Abrahamu hakuwa ati alikuwa mzuri sana ama alikuwa na vipaji vizuri. Aliitwa kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumtumia kwa mpango wake wa kuokoa ulimwengu. Na ndio maana namwambia maneno mawili, acha nenda. Hayo ni mambo mazito sana kwa mwanadamu yeyote. Mimi nikiwa mtawa, hata padri akiwa hapo, ni mambo mazito sana. Hata wewe ukiwa msasi, ni mambo mazito ukiambiwa acha nenda. Jambo sito sana kwa mwanadamu kuamua. Lakini tunaona Abrahamu akuchukua muda, aliamua. Kwa hivyo hata sisi wanadamu, wito wa Abrahamu unatuonyesha ya kwamba Mungu anapotuambia acha nenda, anataka kututumia katika wokovu wa ulimwengu. Tutakapokutana tutaanzia hayo maneno tukiyachambua kwa undani. Maneno mawili, acha na nenda. Tuone vile Mungu anatumia hayo maneno kuelezea Abrahamu atakapoenda kwanza wokovu kwa wanadamu. Atukuse Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sara Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu awabariki na awalinde mpaka tukutane wakati mwingine. Asanteni.